Katika kaunti ya Dandora jijini Nairobi, ambako wakazi wengi ni walala hoi, watoto kwenda shule ni mtihani unaoanzia kwa wazazi, kama Wambui Kaiga, mama Octavia, mtoto mwenye umri wa miaka 10. Shida zangu ni sahihi ya kula, kupata kitu ya kuweka kwa mdomo, mavazi, na pia shule, na pia gharama ya kulipia nyumba. Kibarua yenye napata kwa wakati huu ni ya kufua nguo, mara napata, mara nakosa. Najihisi vibaya juu. Ingekuwa mapenzi yangu, Octavia angekuwa shule, angekuwa ameingia shule hapa kitambo. Kwa mujibu wa UNICEF, umasikini ndio sababu kubwa inayowafanya wazazi wengi kushindwa kuwapeleka watoto shule. Lakini sasa shirika hilo linashirikiana na wakfu wa Elimisha Mtoto EAC, na wanaendesha programu za elimu zaidi ya yote kupitia mradi unaojulikana kama Njoo Shuleni, ili kuwafikia watoto wote kama Octavia na kuhakikisha wanapata haki ya elimu. Elizabeth Waitha ni afisa elimu wa UNICEF Kenya, anasema, mara tunapowabaini watoto ambao hawana fursa ya elimu, tunawasajili na tunaweza kuwasaidia na vifaa mbalimbali vya shule ambavyo vitapunguza mzigo kwa wazazi kuweza kuwasaidia watoto wao kwa ajili ya kusoma. Na hii inaleta faraja na matumaini kwa watoto na kwa wazazi pia, kama mama yake Octavia. Octavia akikuwa shule, sasa hivi yuko shule, naona maisha yake itabadilika na itakuwa mzuri, hata mimi atakuja kumuinua. Kwa UNICEF, education is a basic. Elimu ni haki ya msingi ya binadamu, na kila mtoto anapaswa na anahitaji fursa ya kupata elimu, na uelimishaji mkubwa unahitajika ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma. Kulingana na takwimu za Educated Child, kuna watoto milioni 1.3 wa umri wa kati ya miaka 6 na 13 ambao hawasomi nchini Kenya. Mradi huu unafadhiliwa na mfuko kwa ajili ya maendeleo wa serikali ya Qatar, na unatekelezwa katika kaunti 16 nchini Kenya. Kaunti hizo ni Baringo, Bungoma, Garissa, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kwale, Mandera, Marsabit, Narok, Samburu, Tana River, Turkana, Wajir, West Pokot, na katika makazi yasiyo rasmi ya jijini Nairobi.